أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazrat Amir al-Mu'minin Mwenyezi Mungu amsaidie sana anasema, nilikuwa naeleza kuhusu zama za Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Katika kuendeleza mada hiyo, leo nitauzungumzia ushindi wa Baitul Maqdis uliotokea mwaka wa 15 Hijria. Chini ya uongozi wa Hazrat Amr bin As, jeshi la Kiislam liliizingira Baitul Maqdis. Jeshi la Hazrat Abu Ubaida pia likaenda kuungana nao. Wakristo wakichoshwa na hali ya kujifunga katika ngome, wakataka kufanya suluhu, lakini wakaweka sharti ya kwamba Hazrat Umar mwenyewe aje akafanye mkataba wa suluhu. Hazrat Abu Ubaida akamjulisha Hazrat Umar. Hazrat Umar radhiyallahu anhu akashauriana na masuhaba. Hazrat Ali akampatia ushauri wa kwenda huko. Hazrat Umar akapenda rai yake, kisha Hazrat Umar akamteua Hazrat Ali kuwa amiri wa Madina. Sawa na riwaya nyingine, Hazrat Umar alikuwa amemteua Hazrat Usman kama amiri, kisha akaelekea kwenda Baitul Maqdis. Safari hii ya Hazrat Umar haikuwa safari ya kawaida tu. Shabaha yake ilikuwa ni kuwatia mioyoni mwa maadui azma na haiba ya Kiislam. Lakini pale alipoondoka, riwaya zinasema kwamba hakuwa na parapanda ya kuwatangazia watu kama inavyofanywa na wafalme wa kidunia, wala hakuwa na jeshi. Hata hakuwa na hema lolote la kawaida tu. Hazrat Umar alikuwa amempanda farasi akiwa na wafuasi wachache kutoka wahajiri na ansar. Riwaya moja inasema kuwa Hazrat Umar alikuwa na mtumishi mmoja peke yake, na unga wa shayiri kama chakula, na bakuli moja ya mbao, na alikuwa amempanda ngamia. Lakini hata hivyo, popote ambapo habari hii ilikuwa inafika ya kwamba Hazrat Umar amenuia kwenda Baitul Maqdis kutoka Madina, ardhi ilikuwa inatetemeka. Khalifa mtukufu anasema hii ndiyo hali ya safari iliyoelezwa humo kwa kifupi tu, na haina maelezo yake mengine. Kwa vyovyote vile, kulikuwa na mji wa Elia na Baitul Maqdis imo ndani yake. Ni nani aliyekuwa ameuzingira na nani aliyekuwa amemuomba Hazrat Umar radhiyallahu anhu kuja Baitul Maqdis? Kuhusu swala hilo imeandikwa katika Tabri ya kwamba Hazrat Amr bin As radhiyallahu anhu alimtumia Hazrat Umar barua ya kuomba msaada kutoka kwake. Hazrat Amr katika barua ile, Hazrat Amr alikuwa amependekeza akisema ya kwamba mimi nakabiliana na vita kali, na ipo miji mingi ambayo bado tunapambana nayo, na subiri amri yako. Barua hii ya Hazrat Amr bin As ikamfikia Hazrat Umar. Yeye akaelewa ya kwamba Hazrat Amr atakuwa ameyaandika mambo haya baada ya kukusanya taarifa zote. Kisha Hazrat Umar akawatangazia watu taarifa ya safari yake na akaelekea safarini.
Pia imeandikwa katika Tabri ya kwamba kuhusu ujio wa Hazrat Umar radhiyallahu anhu katika Syria, sababu yake iliyotokea ni kwamba Hazrat Abu Ubaida alipofika Baitul Maqdis, watu wa huko sawa na mikataba ya suluhu ya miji mingine ya Syria wakataka kufanya suluhu pamoja naye, na pia walikuwa wakitamani ya kwamba katika mkataba huo wa suluhu kwa niaba ya Waislamu Hazrat Umar pia ashiriki kama mkuu wao. Hata Abu Ubaida akamwandikia Hazrat Umar habari hiyo, na Hazrat Umar akaondoka kutoka Madina. Lakini baadhi ya wanahistoria hawariziki juu ya riwaya hii ya Hazrat Abu Ubaida. Muhammad Hussein Haikal kuhusu swala hilo anaandika ya kwamba jambo hili ni muhimu ya kuwa riwaya hiyo tuione ikiwa mbali na uhakika, inayosema ya kwamba Hat Khalid bin Walid au Hat Abu Ubaida bin Al-Jarrah mmoja mmoja au kwa pamoja walikuwa wameizingira Baitul Maqdis, kama wanavyoandika kina Tabri, Ibn Athir na Ibn Kathir. Kuna riwaya ya Tabri inasemwa kwamba sababu ya kuja kwa Hat Umar katika Syria ilikuwa hii ya kwamba Hat Abu Ubaida aliizingira Baitul Maqdis. Hapo watu wa mji wakamwomba kufanya suluhu kwa masharti yale yale ambayo yalikuwa yametumika katika suluhu kwa miji mingine, lakini wakaongeza sharti moja wakisema kwamba Hat Umar bin Khattab aje akamilishe suluhu mwenyewe. Hat Abu Ubaida akamtumia taarifa yake na Hat Umar akatoka Madina kuelekea huko. Yeye anaandika ya kwamba riwaya hiyo tunaichukulia kinyume cha uhakika, kwani wakati wa kuizingira Baitul Maqdis, Hat Abu Ubaida bin Al-Jarrah na Hat Khalid bin Walid walikuwa wakishughulikia ushindi wa Hims, Halb, Antakia na miji mingine yaliyo jirani yake, na Hirqal akiwa katika eneo la Roha alikuwa anakusanya jeshi zidi yao ili awalazimishe kurudi nyuma. Matukio hayo na tukio la kuizingira Baitul Maqdis yote ni ya mwaka wa 15 Hijria sawa na mwaka 666 Iswia, na anaandika ya kwamba jambo lilo sahihi ni kwamba kuizingira Baitul Maqdis kuliendelea kwa miezi kadhaa katika mwaka ule ule ambapo makamanda hawa wawili walikuwa wanasonga mbele katika Syria hadi walikuwa wamemlazimisha Hirqal kujifunga katika makao makuu yake. Katika hali hiyo, pale walipokuwa wakishughulikia huko huko, sasa kusema kwamba mmoja wao au wote wawili wakaizingira Baitul Maqdis ni jambo ambalo halieleweki kamwe, hivyo tunalazimika kulikata. Sawa, sasa kinachobaki ni riwaya moja tu inayosema ya kwamba Hat Amr bin As alikuwa ameizingira Baitul Maqdis, ambayo ikaendelea kwa muda mrefu, na Tabri pia ameandika kuhusu hilo. Na watu wa Baitul Maqdis wakapambana na Waislamu kwa nguvu na jazba kali, na riwaya hiyo katika rai yetu ni sahihi, kwani hiyo inaendana na hali ya mapambano yaliyofanywa dhidi ya kila mshambuliaji katika Baitul Maqdis kwenye zama mbalimbali. Muhammad Hussein Haikal anaandika zaidi ya kwamba ni jambo la ajabu ya kuwa Hat Umar kwa ajili ya kukamilisha zoezi la suluhu na mkataba pekee anakwenda na jeshi, na pia ni jambo la kushangaa ya kwamba watu wa Baitul Maqdis wanamtaka Hat Umar atoke Madina na aje kukamilisha mkataba wa suluhu pekee, ilhali wanajua ya kwamba msafara fulani ukisafiri mfululizo kutoka Madina na kuja kwao utachukua wiki tatu. Hivyo anasema kwamba sawa na rai yangu, jambo ambalo ni sahihi ni hili ya kuwa kuizingira kwa muda mrefu na barua za Hat Amr bin As, ambamo pamoja na kueleza kuhusu nguvu ya maadui msaada ulikuwa umeombwa, zilikuwa zimemfanya Hat Umar kukosa subira. Hivyo msaada mpya wa kijeshi ulipoombwa kutoka kwake, Hat Umar pia akaondoka na msaada huo na akapiga kambi katika Jabia inayopatikana katikati ya jangwani mwa Syria na ardhi ya Urdu.
Katika muda huo huo, Hat Abu Ubaida na Hat Khalid bin Walid walikuwa wameshapata ushindi wa Syria. Hat Umar akawatumia wote wawili amri ya kuja Jabia na kukutana naye. Ili Hat Umar baada ya kushauriana nao na viongozi wengine wa jeshi aweze kutafuta njia inayofaa ya kuiteka Baitul Maqdis. Atrabun na Safar News wakapata taarifa ya ujio wa Hat Umar radhiyallahu anhu. Humo pia kuna hitilafu katika majina. Katika vitabu vya Kiarabu jina hili limeandikwa kama Artabun na kwa Haikal hilo sio sawa, na sawa na tahakiki yake jina hili ni Atrabun, na jina la Safar News katika vitabu vya Kiarabu limeandikwa kama Safru News. Viongozi hawa wa maadui walipopata taarifa ya mambo yaliyokuwa yakifanywa na Hazrat Abu Ubaida na Hazrat Khalid bin Walid nchini Syria, wakaelewa ya kwamba sasa kupambana na Waislamu kwa muda mrefu ni kazi ngumu sana. Hivyo Atrabun akichukua jeshi kiasi na akatoroka Misri. Yani viongozi hawa wa maadui walikuwa wameshapata taarifa ya mambo yaliyokuwa yamefanywa na Khalid bin Walid na Hazrat Abu Ubaida bin Al-Jarrah katika nchi ya Syria, na hapo walikuwa wameelewa kwamba sasa kupambana na watu hawa, kupambana na Waislamu kwa muda mrefu ni kazi ngumu mno. Hivyo Atrabun akichukua jeshi kiasi akatoroka Misri, na padre mzee akirizika juu ya usalama wake akaanza kuongea na Waislamu maongezi ya suluhu. Na kwa kuwa yeye alikuwa akijua ya kwamba Amirul Mu'minin ameshafika hadi Jabia, hivyo akaweka sharti hili ya kwamba kwa ajili ya kuindika mkataba wa suluhu aje mwenyewe. Jabia na Baitul Maqdis haikuwa mbali. Ili kulijibu ombi hili la Safar News ungeelezwa uzuru fulani. Anasema kwamba hilo ni jambo ambalo mimi naliona kuwa sahihi, linaloendana na historia kuhusu matukio ya kushambulia Syria na Palestina. Kwa vyovyote vile, baada ya kuzipata barua hizi, Hat Umar radhiyallahu anhu akashauriana nini kuhusu swala hilo. Imeandikwa ya kwamba baada ya kuzipokea barua, Hat Umar akawaita maswahaba wote watukufu na kushauriana nao. Hat Usman akatoa rai kwamba Wakristo wameshashikwa na haiba na kuvunjika moyo, wewe ukatalie ombi lao, hiyo itakuwa fedheha kwao. Na wakielewa ya kwamba Waislamu wana wachukulia kuwa watu wa chini, watajisalimisha bila sharti lolote. Lakini Hat Ali akatoa rai kinyume chake na akampatia Hat Umar ushauri wa kwenda Elia, na akasema ya kwamba Waislamu wamevumilia baridi, vita na mateso ya muda mrefu sana. Ikiwa utakwenda huko, humo kuna kheri, raha na amani kwako na kwa Waislamu, na ukiwafanya wakate tamaa katika swala la suluhu, jambo hilo halitakuwa bora katika haki yako. Maadui wataendelea kujifunga katika ngome na msaada wa kijeshi kutoka nchi yao na kutoka kwa mfalme wa Kiroma utakuwa umewafikia, kwani Baitul Maqdis ina heshima kubwa kwao na ni sehemu ya kutembelewa. Hat Umar akapenda rai ya Hat Ali na akaikubali kuondoka. Katika safari hii pamoja na wahajiri na Ansar, Hat Abbas bin Abdul Muttalib pia alikuwepo. Kuhusu safari hii kuna riwaya moja imesimuliwa na Abu Said Makburi ya kwamba Hat Umar katika safari yake hii akimaliza sala ya alfajiri alikuwa akiketi kwa ajili ya wenzake na kuelekea kwao, kisha alikuwa akisema sifa zote njema zinamhusu Allah tu ambaye kwa kupitia Islam na imani alitujalia heshima, na kwa kumpitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatujalia daraja, na kwa kumpitia yeye akatuongoza kutoka upotevu na akatujumuisha kwa pamoja dhidi ya mgawanyiko wa makundi,
na akazalisha mapenzi katika mioyo yetu, na kwa kumpitia Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akatunusuru zidi ya maaduin, akatustawisha katika miji mbalimbali, na kwa kumpitia yeye akatufanya kuwa ndugu wenye kupendana. Hivyo nyinyi mumhimidie Allah juu ya neema hizo, na mumombe Allah msaada zaidi na uwezo wa kutoa shukurani juu ya neema hizi. Na neema ambazo mnaishi nazo, kuhusu neema hizi muombe dua kutoka kwa Allah ya kwamba yeye awakamilishieni neema hizi, kwani Allah azza wa jal anawataka watu waelekee kwake, na naye huwakamilishia watu wao shukurani neema zake. Hata Umar katika safari yake kuanzia mwanzo hadi mwisho, kila asubuhi akaendelea kurudia kauli hiyo hiyo, wala hakuiacha. Yani kila siku alikuwa akitoa ujumbe huo huo. Makamanda walikuwa wameshapewa taarifa ya kwamba wakija Jabia wakutane naye, sawa na taarifa Yazid bin Abu Sufyan na Khalid bin Walid na kadhalika, wakampokea hapa hapa. Viongozi hawa kwa sababu ya kuishi Syria walikuwa wameshapata rangi yake. Hivyo watu hawa walipokuja mbele ya Hazrat Umar, wakaja katika hali fulani ya kwamba kulikuwa na kanzu laini za hariri na dibaji juu ya miili yao, na kwa sababu ya mavazi yao na shani yao ya Kiswahili ilikuwa ikionekana kwamba wao ni waajimi. Hazrat Umar akapata hasira kali, akashuka chini ya farasi na akichukua changarawe akawarushia ya kwamba mmeshika tabia ya kiajemi kwa haraka kiasi hiki. Wao wakasema, chini ya kanzu yetu kuna silaha, yani hatujabadilika. Hapo Hazrat Umar akasema, kama ni hivi basi ni sawa, yani mmevaa mavazi kwa ajili ya kuwaonesha watu hawa, lakini ndani mwenu mna rangi ile ile ya Waarabu. Riwaya moja inasema ya kwamba Yazid bin Abu Sufyan akasema, ewe Amirul Mu'minin, tuna nguvu na vipando vingi, na maisha ni mazuri kwetu, na mali ina bei nafuu sana, na Waislamu wana hali ambayo wewe unaipenda. Ukivaa mavazi haya meupe na kupanda vipando hivi vizuri, na ukiwapatia Waislamu kutoka nafaka na mazao haya mengi kama chakula, kufanya hivyo kutakuwa sababu ya kuleta umaarufu kwako, na katika kutekeleza mambo ya utawala kutakuletea heshima zaidi kwa Waajemi. Hapo Hazrat Umar akasema, ewe Yazid, hapana, sitaacha hali hii ambayo nilikuwa nimewaacha wenzangu wawili wakiwa nayo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar. Kama nilivyoishi pamoja nao, nitabaki katika hali ile ile, na sitajipamba kwa ajili ya watu, kwani naogopa kwamba kufanya hivyo kusije kukaniaibisha mbele ya Mola wangu, na sipendi kwamba daraja yangu ipande kwa watu na iwe ndogo sana kwa Allah. Hivyo Hazrat Umar akaendelea na hali yake hiyo hiyo aliyokuwa katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata Abu Bakr Siddiq mpaka akafariki dunia. Kivipi mkataba ukafungwa baina ya Waislamu na Wakristo, sawa na watu wa Elia, mkataba ulikuwa umefanywa wapi? Wanahistoria wameandika ya kwamba mkataba wa suluhu ulikuwa umefanywa baina ya Waislamu na Wakristo katika eneo la Jabia. Imeandikwa ya kwamba wakati wa kuishi katika Jabia, Hazrat Umar alikuwa ameketi katika jeshi, ndipo akaona wapanda farasi kadhaa waliokuwa wakija kwa mwendo kasi na panga zao zilikuwa zikinga. Waislamu mara moja wakanyosha silaha zao. Hazrat Umar akauliza, kuna nini? Watu wakaashiria upande wa wapanda farasi. Hazrat Umar akasema, msiwe na wasiwasi, watu hawa wamekuja kuomba amani. Watu hawa walikuwa wakazi wa Elia. Hazrat Umar akaandika mkataba wa suluhu na kuwapatia. Kisha kuna riwaya moja, Alama Baladri na Tabri wameandika ya kwamba mkataba wa suluhu ulikuwa umefanywa katika Elia na sio katika Jabia, lakini Muhammad Hussein Haikal ameandika katika kitabu chake kwenye sehemu nyingine ya kwamba mkataba huo ulikuwa umefanywa katika Jabia. Mkataba wa suluhu uliofanywa baina ya Waislamu na watu wa Elia, maandishi yake yamewekwa katika Tarikhe Tabri kama hivi: kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, amani hii ile ambayo
Amani hii ni ile ambayo mja wa Allah Amirul Mu'minin Umar amewapa watu wa Ilia, uhai na mali yao, makanisa na misalaba, wagonjwa na watu wazima na kaumu yao nzima wanapewa amani. Hakuna atakaye ishi katika makanisa yao wala hayatabomolewa, na sehemu za makanisa yao hazitapunguzwa, na haitaletwa hasara yoyote kwa msalaba wao na mali zao, na katika swala la dini hawatatendewa kwa karaha, na hakuna atakaye wauzi, na katika Elia hakuna Myahudi atakayeweza kuishi pamoja nao, na watu wa Elia wana wajibu wa kulipa jizia kama wanavyotoa wakazi wa miji mingine, na wanatakiwa kuwafurusha Warumi na mafisadi kutoka Elia. Basi atakayetoka humo nafsi yake na mali yake ina amani hadi afike katika sehemu yake salama, na mtu ambaye anapenda kuishi katika Elia naye ana amani, yeye atalazimika kutoa jizia misili watu wa Elia. Na katika watu wa Elia, mtu anayetaka kuondoka na nafsi yake na mali yake kwenda kwa Warumi na waache nyuma yao makanisa na misalaba yao, basi nafsi zao na makanisa yao na misalaba yao yamo katika amani. Hata mkiyaacha nyuma, hata hivyo vitabaki salama hadi yafike katika sehemu zao salama. Na katika Elia waliokuwa wakulima kabla ya vita, kama wanataka kuendelea na kilimo chao katika mashamba yao, basi watalazimika kulipa jizia, na wanaotaka kwenda pamoja na Warumi wana ruhusa yake, na wanaotaka kurudi kwa ahli zao wareje. Hakuna jizia itakayochukuliwa kutoka kwao hadi wawe wamevuna mavuno yao, na yaliyomo katika mkataba huo yanaendana na ahadi ya Allah, na kuna dhamana ya mtume wake na makhalifa na waumini maadamu waendelee kutoa jizia ambayo wana wajibu wa kuitoa. Hazrat Khalid bin Walid, Hazrat Amr bin As, Hazrat Abdurrahman bin Auf na Hazrat Muawiya bin Abu Sufyan walikuwa wametia saini juu ya mkataba huo kama mashahidi. Katika tarikh Tabri, katika tarikh Ibn Khaldun imeandikwa ya kwamba mkataba huo unathibitisha mambo kadhaa. Moja, Waislamu hawakusambaza dini yao kwa nguvu ya upanga. Pili, katika utawala wao watu wa dini zingine walikuwa na uhuru mkubwa wa kidini. Tatu, jizya ilikuwa haichukuliwi kutoka kwa mataifa geni kwa nguvu. Walikuwa na hiari katika kuishi na kutoa jizya, na katika hali zote mbili walikuwa wamepewa amani. Taarifa ya suluhu hiyo ilipowafikia watu wa Ramla, nao pia wakatamani kufunga mkataba wa aina hiyo hiyo na Amirul Mu'minin. Hiyo ndiyo iliyokuwa hali ya watu wa Palestina. Watu wa Lut wakaandikiwa na Hadhrat Umar barua moja, na katika barua ile miji ikajumuishwa ambayo baadaye ikakubali utii kwa Waislamu. Katika barua hii Hadhrat Umar akawatolea watu wa Lut amani ya nafsi na mali na makanisa na misalaba na wagonjwa na wazima wao na dini zao zote, na akasema ya kwamba kama watalipa jizia kama inavyotoa miji ya Syria, watakuwa na uhuru wote wa kidini, na hakuna atakayesumbuliwa kwa msingi wa itikadi zake tofauti. Amirul Mu'minin akimaliza mambo yote akateua mahakimu wawili juu ya Palestina na akawagawia nchi katika sehemu mbili. Hivyo Ramla ikawa makao makuu ya Alqama bin Hakim, na Elia ikawa makao makuu ya Alqama bin Mujazziz. Hadhrat Umar akaja katika Baitul Maqdis. Kuhusu safari hiyo imeandikwa ya kwamba wakati ambapo Hadhrat Umar akawapa uhifadhi na amani kwa watu wa Elia, na akakalisha jeshi katika Elia, kisha akaelekea kwenda Baitul Maqdis. Imeandikwa ya kwamba yeye alipopanda farasi yake akahisi kwamba farasi yake kwa sababu ya maumivu katika miguu yake hatembei sawa. Hadhrat Umar akaletewa farasi mwenye asili ya Uturuki, naye akapanda juu yake, lakini farasi huyo akaanza kumsumbua. Hadhrat Umar akashuka chini, kisha akaomba aletewe farasi yake yule yule ambaye alikuwa ameacha kumpanda, na farasi yule alikuwa akipewa matibabu. Kisha akapanda juu ya farasi yake na akaelekea Baitul Maqdis.
Baitul Maqdas ikaja karibu hat Abu Ubaida na makamanda wa jeshi wakaja kumpokea. Hat Umar alikuwa amevaa mavazi na vifaa vya kawaida sana. Waislamu wakifikiria kwamba Wakristo watasema nini, wakampatia kanzu yenye thamani, lakini yeye akasema heshima aliyotujalia Allah ni heshima ya Islam na hiyo inatutosha. Mapadre wa Kristo wenyewe wakamkabidhi Hat Umar radhiyallahu anhu funguo za mji. Hat Umar akaenda katika misikiti wa Aksa, kisha akaja katika kanisa la Wakristo na akaendelea kuliangalia. Hat Umar akatembelea kanisa la Wakristo. Muda wa swala ukawadia, Wakristo wakatoa ruhusa ya kuswali katika kanisa, lakini Hat Umar kwa sababu ya fikra hii kwamba vizazi vijavyo wakiichukulia kama hoja wasije wakaingilia kati katika sehemu za kufanya ibada za Wakristo, akatoka nje na kuswali sala yake. Alipokuwa akiishi Elia, matajiri wa jeshi la Kiislam wakaanza kumwalika Hat Umar kwenye chakula. Wao walikuwa wakiandaa chakula na kumwomba Hat Umar aje katika hema lao, na Hat Umar akiwatia moyo alikuwa akikubali mialiko yao, lakini Abu Ubaida hakumwalika Hat Umar kwenye chakula. Hat Umar akamwambia Abu Ubaida kwamba matajiri wote wa jeshi lako wamenialika kwenye chakula isipokuwa wewe tu. Hata Abu Ubaida akasema, ewe Amirul Mu'minin, mimi nina hofu ya kwamba nikikualika hutaweza kudhibiti macho yako na utashikwa na hisia. Hat Umar akaenda katika hema lake na akaona kwamba hema lile halikuwa na kitu chochote isipokuwa kitambaa cha kisufu cha farasi ambacho kilikuwa tandiko lake na horiji yake ambayo ilikuwa mto wake. Horiji alikuwa akiitumia kama mto na kitambaa cha sufu alikuwa akitumia kama tandiko lake, na kwenye kona ya hema lake kulikuwa na chapati kavu. Hata Abu Ubaida akaileta na kuiweka mbele Hat Umar, kisha akaleta chumwi na bakuli ya mbao iliyokuwa na maji. Hat Umar alipoona hali hiyo akaanza kulia. Kisha Hat Umar akamkumbatia Hat Abu Ubaida na akasema, wewe ni ndugu yangu na hakuna yeyote katika wenzangu isipokuwa yeye akaipata chochote kutoka dunia na dunia pia ikapata chochote kutoka kwake ila wewe tu. Hapo Hat Abu Ubaida radhiyallahu anhu akasema, je, sikukuambia kwa kabla ya kwamba hutaweza kudhibiti macho yako? Kisha Hat Umar akatoka nje na kisha akasimama mbele ya watu na akamhimilia Allah kama anavyostahili kuhimiliwa. Na baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ili Waislamu, kwa yakini Allah amewatimizieni ahadi yake na amewasaidieni zidi ya maadui na amewafanyeni kuwa warisi wa nchi hizi na amewaimarishieni na amewaimarisheni katika ardhi, basi mnatakiwa kumshukuru Mola wenu juu ya neema zake. Nini, muwe mbali na mambo ya uasi, kwani kufanya kazi za uasi ni kama kukataa neema zake. Na Allah akinemesha kaumu fulani nayo ikikufuru neema zake na kisha isipofanya toba haraka, heshima yake inanyanganywa. Yani wasipotubu baada ya kufuru yao, kisha heshima zao zinakwisha na neema zao zinachukuliwa na maadui zao wanaletwa juu yao. Kwa kuwa katika Elia maafisa wengi wa jeshi na watendaji walikuwa wamejumuika, hivyo Hat Umar akaishi kule kwa siku nyingi na akatoa amri mbalimbali za muhimu. Siku moja Hat Bilal akaja na malalamiko akisema ya kwamba, ewe Amirul Mu'minin, maafisa wetu wanakula nyama ya ndege na chapati za unga mweupe, lakini Waislamu wa kawaida hata wanakosa chakula cha kawaida. Hat Umar akawauliza maafisa kuhusu swala hilo, nao wakasema kwamba hapa vitu vyote vina bei rahisi sana. Kwa bei ambayo mtu ananunua chapati na tende katika Hajaz, hapa kwa bei ile ile anaweza kupata nyama ya ndege na unga mweupe. Hat Umar hakuwalazimisha maafisa kwamba wao wasile chakula hicho, lakini akatoa amri ya kwamba kutoka ghanima pamoja na mshahara kila askari atapewa chakula vile vile, yani wanajeshi watapewa mishahara na chakula pia. Maelezo yake yameelezwa katika sehemu nyingine kama hivi ya kwamba Hat Yazid bin Abu Sufyan akasema kwamba vitu vya miji yetu vina bei rahisi, hivyo tunaweza kujikimu kwa muda mrefu na vitu hivi anavyozungumzia Hat Bilal na vinapatikana kwa bei nafuu sana.
Hata Umar akasema kama ni hivi basi kule ni vizuri kwa kushiba, mimi sita rejia kutoka hapa hadi munilete oroza ya vitu na bei zao. Mimi na waindikini bajeti kwa ajili ya Waislamu maskini waishio mijini na vijijini, kisha kwa kila Muislamu sawa na haja zake mumbatie kutoka bajeti hii ngano na shayiri na asili na asali na zaituni na kadhalik. Kisha akaelekea kwa Waislamu maskini wasio na kipato kikubwa na akasema, oroza ambayo nimewaandalieni viongozi wenu watawapatieni vitu vyote, na pia nitawatumieni vingine kutoka Baitul Mal. Afisa fulani asipotoa vitu hivi basi muniambie, mimi nitamuuzulu mara moja. Wakati wa kuishi katika Elia, siku moja muda wa swala ukawadia, watu wakamwomba Hat Umar kwamba yeye amuamrishe Hat Bilal amri ili atoe azana. Hat Bilal akasema, mimi nilikuwa nimeshaamua kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sitatoa azana kwa ajili ya mtu yeyote, lakini amri yako nitaitekeleza. Hivyo sawa na amri Hat Bilal, Hat Umar. Bilal alipotoa azana, maswahaba wote wakaanza kukumbuka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakashikwa na hisia kali mpaka wakalia na kupata kwikwi. Hat Umar pia akalia machozi hadi akapata kwikwi. Wakati wa kurejea kutoka Baitul Maqdis, Hat Umar akaitembelea nchi nzima na akikagua mipaka, akafanya mpango wa kulinda nchi nzima. Kwa kuitembelea Baitul Maqdis, shabaha aliyokuwa nayo Hat Umar ikatimia. Hivyo njia aliyokuwa ameitumia wakati wa kuja akarudi na njia ile ile, na akifika Jabia akaishi kwa siku kadhaa katika Jabia na kisha akaelekea kwenda Madina. Mambo yaliyokuwa yamefanywa na Amirul Mu'minin katika Palestina, habari zake zilikuwa zimeshafikia Hat Ali na Waislamu wengine. Hivyo wao wakaja nje ya Madina na kumpokea vizuri. Hat Umar akaingia katika msikiti wa Unabii na akaswali raka mbili karibu na mimbari, kisha akapanda juu yake na watu wakajumuika pembezoni mwake. Hat Umar akasimama na akamhimidia Allah, na baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, "Eni watu, kwa yakini Allah ameufanya umati huu hisani ili watu wamhimidie yeye na wamshukuru. Allah ameujalia ujumbe wa umati huu heshima na akaujumuisha kwa pamoja, na akaujalia ushindi na akausaidia zidi ya maadui, na akaupatia heshima na akauimarisha katika ardhi, na akaufanya kuwa mrisi wa maeneo na nyumba na mali za maadui. Basi daima muendelee kumshukuru Allah, yeye atawapatieni zaidi, na mumhimidie Allah kwa neema zake ambazo ameziteremsha juu yenu, yeye ataendelea kuwateremshieni neema zake. Allah atujalie na awajalieni tuwe miongoni mwa watu hao shukurani." Kisha Hat Umar akashuka chini ya mimbari. Hazrat Khalifatul Masih Awwal radhiyallahu anhu anasema ya kwamba katika kuizingira Yerushalem, mapadre wakasema kwamba khalifa wenu akija, sisi tutampatia ruhusa ya kuingia ndani. Hat Umar akaelekea huko na hali yake ile ile, alikuwa akipanda ngamia kwa zamu na mtumishi wake. Abu Ubaida akasema, wewe ubadilishe nguo na upande farasi. Yeye akakubali ombi lake, lakini baada ya muda mfupi akashuka chini na akasema, nipatie nguo zangu zile zile na ngamia yangu. Alipofika huko Bitrik akiwa na haiba yake, akatupa funguo na akasema, hatuwezi kupambana na kamanda huyo. Al-Muslih Maud radhiyallahu ta'ala anhu akieleza habari hiyo anasema kwamba katika Yerushalem kuna msikiti, sehemu ile ni yenye baraka kwa Mayahudi kama kwa ajili yetu ni Kaaba tukufu. Katika zama za Waislamu Yerushalem ilipotekwa, Wakristo wakamtaka Hat Umar kuja ndani na kuswali humo, lakini yeye akasema, mimi nina hofu kwamba nikiswali ndani Waislamu wataifanya kuwa sehemu yao ya ibada. Hivyo akaswali nje. Kisha Hat Muslih Maud anasema ya kwamba katika zama za Hat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Palestina ikatekwa, na alipofika Yerushalem, mapadre wa Yerushalem wakitoka nje ya mji wakamkabidhi funguo za mji na wakasema kwamba, sasa wewe ni mfalme wetu, wewe uje misikitini na uswali nafali mbili ili urizike kwamba umeswali katika sehemu ambayo ni tukufu kwetu na ni tukufu kwenu.
Hatumu razi allahu ta'ala anhu akasema mimi siwezi kuswali katika misikiti wenu kwani mimi ni khalifa wao. Kesho waislamu hawa wataniyanganya misikiti huu na watasema kwamba hapa ni mahala petu patukufu, hivyo nitaswali nje ili misikiti wenu usinyanganywe. Kwa vyote vile mwaka wa 17 hijria juhudi ya mwisho ikafanywa na Warumi, na kwa sababu ya juhudi yao hiyo na kwa sababu ya juhudi yao ile ile waislamu wakapata ushindi kamili juu ya Syria, kwa kuwa mduara wa ushindi ulikuwa ukipanuka siku hadi siku, ulikuwa unapanuka siku hadi siku, na mipaka ya serikali ya Kiislamu ilikuwa inaongezeka. Serikali za jirani zikapata hofu kwamba siku moja zamu yetu pia itakuja. Hivyo wenye kisiwa waishio katikati ya Iraq na Syria, baada ya Yazjerd kuondoka Re, walikuwa wamekata tamaa toka kwake. Hivyo wakamuindikia Hirkal kwamba kwa ajili ya kupigana na Waislamu na kuwaondoa nje, kama akituma jeshi kwa njia ya bahari, wao pia watamsaidia. Hirkal akatafakari juu yake na akafikia natija kwamba humo hakuna hasara yoyote. Watu wa kisiwa wakamuindikia tena barua. Hapo yeye akaelewa kwamba watu hawa wana nia safi. Yeye akaona kwamba Wakristo wa Arabu wengi wao wameshikamana na dini yao kwa nguvu, na wanaona ni bora kupigana katika njia yake hadi kufa. Mwaka zaidi ya mmoja ulikuwa umepita tangu Herakl atoke uwanja wa vita vya Syria, hivyo hakuwa na hofu ile ya zamani moyoni mwake. Kisha yeye akaona kwamba yapo maeneo mengi ya mpakani ambayo ni imara kiasi kwamba yanaweza kukabiliana na mashambulizi ya Waislamu, na jahazi yake ya kivita pia ilikuwa salama. Naye alikuwa akijua kwamba Waislamu wanaogopa bahari na kitu kinachotokea baharini. Hivyo akaimarika katika azma yake. Yeye akakubali kuwasaidia watu wa kisiwa. Yeye katika barua yake akayachochia makabila yale na kutia moyo, na akaandika kwamba jahazi zimeimarishwa, nazo zikitoka Askandria na jeshi na silaha zinafika Antakia. Makabila haya yakapata barua ya Herakl na yakatoka kisiwa na jeshi lao la 1030 na kuelekea Hims. Hata Abu Ubaida akapata taarifa zake na akamuita Hath Khalid bin Walid kutoka Kinisrin ili ashauriane naye. Na makamanda hawa wawili wakaamua kwamba kwa ajili ya kupambana na maadui, majeshi yote ya Kiislam yajumuike kaskazini mwa Syria. Hivyo Antakia, Hamad, Halb na majeshi ya makambi yote ya karibu yakajumuishwa katika Hims. Upande huu habari ikashamiri katika nchi nzima kwamba majeshi ya Herakl yanakuja na jahazi, na makabila ya kisiwa yameelekea Hims ili kuwashambulia Waislamu. Hivyo watu wakaanza kuulizana kwamba shambulizi hili jipya la Kaisar litadhibitiwa na kitu gani. Jahazi za Herakl zilipofika Antakia, milango ya mji ikafunguka kwa ajili yake, na watu wakawa maadui wa Waislamu, na katika Syria kaskazini cheche za uasi zikaanza kupamba moto. Hata Abu Ubaida akajikuta amezingirwa katika Hims, ambaye waasi walikuwa wamemzunguka toka pande nne, na alikuwa ameona maadui wakielekea kwake kutoka bara na baharini. Yeye akawakusanya wenzake na akasema kwamba nimemtumia Amirul Mu'minin barua moja, na katika hali hiyo hatari nimeomba msaada kutoka kwake. Kisha akawauliza kwamba Waislamu watoke nje ili kupambana na maadui, au wakisubiri msaada utokao Madina wajifunge katika ngome na wapigane nao. Khalid bin Walid pekee akatoa ushauri wa kutoka nje na kupigana nao. Maafisa wengine walikuwa na rai ya kwamba tujifunge katika ngome na tusubiri msaada wa kijeshi kutoka Madina. Hata Abu Ubaida akakubali rai yao ya kujifunga katika ngome, na akahitilafiana na rai ya Khalid bin Walid. Hivyo wakaimarisha mahandaki yao na wakamtumia khalifa mtukufu rai ya wenzake.
Hat Umar alikuwa hasahau ya kwamba majeshi ya Kiislam ya Iraq na Syria yakikabiliana na hatari za aina hii, ushindi wa Kiislam utakumbwa na majaribio ambayo yalikuwepo katika siku ya ukhalifa wake. Yani hali ya mwanzoni ingeweza kuirudia tena. Ndiyo maana Hazrat Umar alikuwa ametoa amri ya kustawisha Basra na Kufa, na alikuwa ameifanya miji hii miwili kuwa makambi ya kijeshi ya Waislam isiyokuwa na watu wa dini zingine. Na sambamba na hilo, katika miji yote saba alikuwa ameweka wanajeshi 4,000 ambao daima walikuwa tayari kupambana na hali ya namna hiyo. Hivyo barua ya Hazrat Abu Ubaida ilipofika kwake na Hazrat Umar, akasema kwamba kamanda huyo azimu wa Waislamu amekumbwa na hatari kubwa. Akamuamrisha Hazrat Saad bin Abi Waqas akisema kwamba siku ambapo ukipata amri umtume Qaqa bin Amr na jeshi kwenda Hims, Abu Ubaida amezingirwa huko. Hivyo kwa haraka iwezekanavyo msaada uwe umefika kwake. Hazrat Saad siku ile ile akati amri ya Amirul Mu'minin, na chini ya uongozi wa Qaqa wanajeshi 4,000 wakitoka Kufa na kuelekea Hims. Lakini kulikuwa na hatari zaidi. Hivyo kwenda kwa Qaqa na wanajeshi 4,000 tu ilikuwa haitoshi, kwani idadi ya wale watokao kisiwani kuja Hims ilikuwa 30,000, na pia kulikuwa na jeshi jingine lililokuwa limetumwa na Herakl kwa kupitia majahazi kwenda Antakia. Hazrat Umar alikuwa akijua kwamba wanajeshi wake wanaendelea kupambana na maadui katika kila mji wa Syria. Kama wakiacha miji ile na kwenda Hims, nizamu nzima ya Syria itavurugika. Hivyo yeye, baada ya kumpatia Qaqa amri ya kuondoka kutoka Kufa, akatoa amri zingine ambazo zinaangazia busara na fikra zake za mbali. Makabila yakitoka kisiwani na kuja Hims yalikuwa yamechukua hatua hii, kwani yalikuwa yanajua kwamba makazi yao ni nje ya mashambulizi ya Waislam. Hivyo makazi yao yakishambuliwa, makabila haya yatarudi nyuma mara moja. Na Abu Ubaida na majeshi yake yalikuwa yanazidiwa hatari. Hivyo hatari hiyo itapungua. Hivyo Hazrat Umar akaandika katika barua ya Saad bin Abi Waqas ya kwamba chini ya ukamanda wa Suhail bin Adi, jeshi moja utume katika mji wa kisiwa Raqqa. Watu wa kisiwa ndio waliochochea Warumi kuishambulia Hims, na hapo kabla watu wa Karkisia pia wamesha fanya hivyo. Na jeshi jingine utume na Siben chini ya uongozi wa Abdullah bin Itban. Watu wa hapo pia walikuwa wamechochewa na watu wa Karkisia, na muende Harran na Rauha na kuwaondoa maadui kutoka huko. Na chini ya uongozi wa Walid bin Utba utume jeshi jingine kuelekea kwa makabila ya Waarabu wa Kristo, Rabia na Tanukh. Na umtume Ayaz bin Ghanam aelekee kupigana vita katika kisiwa hicho. Kama vita ikitokea, basi maafisa wengine watakuwa chini ya Ayaz bin Ghanam. Hivyo makamanda hawa wote walipotoka kuelekea huko, watu wa kisiwa wakaacha Hims na kurejea kwa kisiwa chao. Hiyo ilikuwa sera ya Hazrat Umar kwamba badala ya kujumuika katika Hims, majeshi yatumwe katika miji mbalimbali ambapo majeshi ya maadui yalikuwa yametoka. Na matokeo yake ni kwamba pale walipoona ya kuwa Waislamu wamekuja katika miji yetu, watu hawa wa kisiwa wakaacha kuzingira Hims na kurejea makwao. Lakini Hazrat Umar hakuishia hapo hapo. Yeye alikuwa ameshajua kwamba Herakl baada ya kushindwa mara kwa mara, sasa ametuma majeshi kwa njia ya baharini. Sababu yake ni kwamba yeye ana imani juu ya nguvu yake, na yeye ana yakini kwamba yeye akiwa peke yake ana uwezo wa kupambana na Waislam. Ushahidi wake mkubwa ndio huu kwamba majeshi yatokayo Askandria, yeye amemfanya mwanaye Kustuntin kuwa kamanda wake. Sawa na mpango wa Hazrat Umar, Qaqa bin Amr akifuatana na wanajeshi 4,000 akaelekea Hims. Suhail bin Adi, Abdullah bin Itban, Walid bin Utba,
Ukba na Ayaz bin Ghanam wakaenda kusambaa katika miji ya watu wa kisiwa, na Hat Umar akaacha Madina ili kuelekea Hims na akapiga kambi katika Jabia. Watu wa kisiwa katika kuzingira Hims wakawasaidia Warumi, nao wakapata habari ya ujio wa jeshi la Kiislam kutoka Iraq, lakini walikuwa hawajui kwamba majeshi haya yatashambulia kisiwa chao. Hivyo wakaenda kuwasaidia ndugu zao na wakaacha Warumi. Siku moja Abu Ubaida alipoamka akajua kwamba makabila ya kisiwa yamerejea katika nchi yao na jeshi la Herakal limebaki kwa ajili yao. Yeye akawaita maafisa na akasema yeye anataka kuingia uwanjani kwa ajili ya kupigana na Warumi. Hat Khalid bin Walid kwa kusikia hayo akafurahi sana na akasema, Warumi kabla hawajafanya mpango fulani mpya tuwavamie mara moja. Hata Abu Ubaida akahutubia wanajeshi na akasema, Waislamu, leo atakayesimama dete kama atabaki kuwa hai basi atapata mali na inchi, na akiuawa shahidi basi atapata neema ya ushahidi, neema ya shahada. Nami natoa ushahidi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba mtu akifa katika hali hii kwamba yeye asiwe mshirikina lazima ataingia peponi. Jeshi lilikuwa tayari kuwashambulia. Hutuba ya Abu Ubaida ikawapa moyo zaidi, nao wakanyosha silaha zao. Hata Abu Ubaida akiwa na jeshi la kati na Hat Khalid bin Walid akiwa na Maimana na Hadrat Abbas akiwa na Maisra wakasonga mbele. Makundi yote yakapigana vizuri na katika muda mfupi tu Warumi wakasambaratika na kushindwa vibaya. Kaka bin Amr alipofika Hims na jeshi lake kutoka Kufa, siku tatu zilikuwa zimepita juu ya vita kuisha. Upande wa pili Hat Umar alikuwa amefika Jabia, ambapo mjumbe wa Hat Abu Ubaida akaja kukutana naye. Yeye akamuuliza kwamba siku tatu kabla ya kufika kwa Kaka katika Hims Allah alitujalia ushindi, na akamuuliza kwamba je, Kaka na jeshi lake wapatiwe sehemu kutoka mali ya ghanima au la. Hat Umar akarizika, na baada ya kupata habari hiyo hakuona haja. Hat Umar akarizika na baada ya kupata habari hiyo hakuona haja ya kuendeleza safari yake. Hivyo kutoka huko huko akamwandikia Abu Ubaida barua ya kwamba watu wa Kufa wajumuishwe katika mgao wa mali ya ghanima, kwani habari ya ujio wao ndio uliokuwa umetia hofu katika mioyo ya maadui, na kwa sababu yake wakashindwa. Allah wajali watu wa Kufa malipo mema, ambao pamoja na kulinda nchi yao wanawasaidia wenzao. Kisha akarejea Madina. Baada ya kushindwa kutoka hapa, Kaisar akakata tamaa na hakupata ujasiri wa kuja Siria. Upande mwingine waasi walipojua kwamba majeshi ya Kirumi yakipanda meli yametoroka, hapo uasi wao ukafa kwa kifo chake. Tukio hilo ni la mwaka 17 hijria, na miaka mitatu baadaye mwaka 20 hijria sawa na 641 iswia Herakl akafariki dunia. Huzura amesema habari hizi bado zinaendelea inshallah. Muda huu napenda kuwazungumzia baadhi ya marehemu, ambao mtu wa kwanza ni mheshimiwa Chaudhry Said Ahmad Lakhan Sahib, mkuu mstaafu wa kituo cha reli, ambaye siku hizi alikuwa akiishi Canada. Kifo chake kimetokea katika umri wa miaka 86. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu alikuwa mjukuu wa Chaudhry Sikandar Ali Sahib na Gujar Bibi Sahiba, ambao walikuwa maswahaba wa Masihi Maud alaihis salam. Machi 30 mwaka 1992 Hazrat Chaudhry Sikandar Ali Sahib alikuwa amefanya bayat juu ya mkono wa Masihi Maud alaihis salam, na kuanzia mwaka 1994 hadi 1928 akapata bahati ya kutoa huduma katika kama mwalimu katika shule ya Talimu al-Islam. Yeye alikuwa miongoni mwa waalimu wa zama za awali ambao Hazrat Masihi Maud alaihis salam alikuwa amewateua kama waalimu wa madrasa Talimu al-Islam. Katika maisha yake, marehemu alikuwa mjukuu wake marehemu Chaudhry Said Sahib, pia kwa fadhili za Allah aliendelea kutoa huduma mbalimbali za kidini pale alipopata nafasi zake. Kwa fadhili ya Allah alikuwa musi, ameacha nyuma mke na wana sita na mabinti watatu. Watoto wake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya kupata malezi bora kutoka kwake, wanaendelea kuitumikia jumuiya. Mwanawake mmoja Fahim Ahmed Lakhan ni mbashiri wa jumuiya Kenya, na anaendelea kuitumikia jumuiya katika Kenya. Na akiwa katika kazi za dini hakuweza kushiriki katika mazishi ya babake. Mwenyezi Mungu amjalie subira na utulivu wa moyo, na amtendee marehemu kwa maghfira na kwa rehema.
Marehemu alikuwa na ghira ya dini katika zama za masomo yake mwaka 1953 alikuwepo katika mkutano ulioandaliwa na Majlis Ahrar katika mji wa Samundri pamoja na wanafunzi wengine wasio wa Ahmadiyya ambapo Ataula Shah Bukhari akamtuhumu Hazrat Masih Maud al-Islam kwa tuhuma za uongo na akatumia maneno mabaya ya matusi kuhusu zati tukufu ya Masih Maud al-Islam. Ndipo marehemu akasimama mara moja na akamuita maulvi huyo kwa sauti ya juu na akasema hadharani, marehemu akasimama mara moja na akamuita maulvi huyo kwa sauti ya juu na akasema hadharani ya kwamba wewe unasema uongo, na akamnyamazisha. Hapo maulvi huyo akasema mkamateni Mirzai huyo na mpigeni. Marehemu akapigwa vibaya, lakini wakati huo huo jalsa yao pia ikavurugika na kutawanika. Daima alikuwa akiwahimiza watoto wake kwamba katika swala la jamaat msimuogope mtu yeyote wala msipate hofu yake. Marehemu wa pili ni mheshimiwa Muhammad Shihabuddin Sahib, naib amir wa jumuiya ya Bangladesh. Kifo chake kilitokea Julai 12, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu akiwa na umri wa miaka 18, kwa sababu ya ndoto yake moja mwaka 1964 alikuwa amejiunga na jamaat. Marehemu alikuwa musi na alikuwa miongoni mwa watumishi wa zamani wa jamaat. Alikuwa na sifa chungu nzima, mwenye kupenda ukhalifa, mwaminifu, mtunza amana, mkimia na mwenye kuelewa faida za jumuiya. Kabla ya kifo chake akatoa michango yote ya wasia, na kadhalika mwana wake mkubwa Shamsuddin Ahmad Masum Sahib ni mbashiri wa jumuiya. Katika kizazi chake marehemu kuna vijana wanne na mabinti watatu. Marehemu kwa sababu ya mahubiri ya baba yake mdogo alikuwa amejiunga na jumuiya, naye akalazimika kukabiliana na upinzani mkali katika nyumba yake, na katika mwaka wa 1963 akaendelea kuvumilia mateso yote kwa subira na kwa azma sana, na baadaye akiacha nyumba yake akahamia Barhaman Badia na kisha Dhaka. Baadaye akaoa katika familia moja ya zamani ya Ahmadiyya. Sifa yake moja ilikuwa ni kuridhika kwa kile alichonacho. Alikuwa anajua jinsi ya kuishi katika kipato kidogo kwa subira na kwa kumshukuru Allah. Kwa sababu ya uaminifu wake, matajiri wasio wanajumuia pia walikuwa wakimheshimu sana, na wote katika sifa hiyo walikuwa wanamuelewa kama mfanyabiashara mwaminifu na mwema. Allah amghufirie na amrihimu. Jeneza inayofuata ni ya mheshimiwa Raul Abdullah Sahib, mkazi wa Argentina. Kifo chake kimetokea Septemba 6. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbashiri wa jumuiya ya huko anaandika ya kwamba marehemu alikuwa miongoni mwa wanajumuiya wa awali wa Argentina. Jumuiya ya Argentina ni mpya kabisa iliyopatikana miaka michache kabla. Kwa mara ya kwanza alikuwa amepata utambulisho wa jumuiya mwaka 2018 katika maonesho ya vitabu alipowasiliana na jamaat. Marafiki zake Waislamu wasio wa Ahmadiyya wakajaribu sana kumpotosha kuhusu jamaat, lakini marehemu akaendelea kushiriki katika mipango ya jumuiya. Na pia kwa sababu ya athari ya marafiki zake alikuwa na wasiwasi kadhaa katika moyo wake, ambazo kwa lengo la kuziondoa akashiriki katika jalsa sala na Uingereza kwa kutumia matumizi yake binafsi. Na pia akakutana nami wakati wa jalsa, na kisha baada ya kikao kile mashaka yote yakamuondoka na marehemu akapata imani kamili na akafanya baiati. Na hata kabla ya baiati pia, kimsingi alikuwa Ahmadiyya na alikuwa akiwahubiri watu kuhusu jamaat, lakini akafanya baiati rasmi alipokuja hapa. Alikuwa mwanajumuiya wa pekee katika familia yake. Marafiki zake wakaendelea kujaribu kumpotosha kuhusu jumuiya hadi mwisho, lakini marehemu akaendelea kusimama kidete juu ya imani yake. Alikuwa na ghera ya jamaat na daima alikuwa akijitambulisha kwa ufahari mbele ya marafiki zake na watu wengine kwamba yeye ni Muhammadiyya.
alikuwa akishiriki katika mipango ya jamaat kwa ikhlasi na kwa shauku sana. Allah amghufirie na amrehemu na awajalie jamaa na marafiki zake kukubali jumuiya. Baada ya sala nitasalisha jeneza yao ya ghaibu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ